I think if somebody is killing, he or she is either killed or jailed for life, so that the people outside are safe. They are safe. Sheria iko inasema kwamba wewe unapelekwa Kamete na unanyongwa. Hiyo maneno tutarudisha katika katiba ili watu wajue kwamba sheria ziko. Hatuwezi kuwa na watu ambao wanaua alafu wanaenda kotini, wanapatiwa bail, unawakuta after 3 days wanafanya kitendo kile kile. Kwa hiyo tutakuwa tunarekebisha katiba, turudishe hiyo adhabu ya kifo. Tuhakikishe kwamba mtu akifanya makosa ya jinai pia hata yeye ananyongwa. Manake hakuna haja ya wale watu ambao ni wahalifu katika nchi wako ndani ya sisi na hawapeleki kule jela. Kama unanajisi na wewe pia ukufe. Hiyo sio kunajisiwa, wewe ukufe. Mimi nitakuwa mmoja wale ambao wanataka kurudisha hiyo sheria.